Na mtazamaji, Rais William Ruto amezindua rasmi mpango wa kusafisha mito ya jiji kuu la Nairobi. Rais alifika katika mtaa wa Korogosho la Kisama kama eneo lake la kwanza kuanzisha usafishaji huo. Zaidi, Rais alisema kwamba usafishaji huo utawapa kipaumbele vijana ambao ni wa mitaa hiyo kupitia ajira na kadhalika. Na kulingana naye, kuna mpango wa baada ya miaka angalau mitatu mito yote nchini na haswa Nairobi kusafishwa na hata kutumika katika shughuli za uvuvi. Our aim is to eliminate illegal dumping of solid waste and discharge of effluent into urban areas, make communities resilient to the adverse effects of climate change, and build sustainable neighborhoods.